Yo, kama vipi mseto East Africa kulami hapa mzazi Willy M. Tuvana. Leo tuko na King Kiba. Yeah, King katika muziki ya Bongo Flava. So, Kiba, kuna mambo mengi sana ambao watu wanakuwa kujiuliza kuhusiana na ujamaa kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika muziki wa kizazi kipya, muziki ya Bongo Flava. One thing ambao umenotice na Ali Kiba ni kwamba huwa anachukua muda mrefu sana kabla hajaachia ngoma. So, Ali Kiba, hiki ni kitu cha kwanza ambacho ningependa kufahamu. Kwa nini huwa unachukua muda kabla hujaachia ngoma? Yes Tuva, nahisi talent, nahisi mziki ambao wanautoa inakuwa inakaa kwa muda mfupi, so hiyo imewafanya waweze kuharibu hii formula ambayo tuko tukitumia sisi zamani, umeelewa? Kwamba nyimbo anatoa hapo hapo baada ya mwezi mmoja, mwingine hata mwezi haujaisha anatoa nyimbo nyingine. Kwa hivyo hiyo ilikuwa imeharibu kabisa system, kwamba nyimbo inashindwa kupata ile time yake ya kukaa kwa muda mrefu na kuonekana kabisa ukubwa wake wa nyimbo, unashindwa kuonekana kabisa ukubwa wa nyimbo kwa sababu. Okay, King Kiba, kingine ambacho ningependa kufahamu ni kuhusiana na mipango ya King's Music. Kuna record label King's Music. Je, mipango yako ni gani? Oh yeah, kuhusu mipango tu siwezi kukwambia kwa sababu mipango, sometimes watu ukitoa mipango yako watu wanaifanyia kazi, umeelewa? Wezi jua kuna enemies all around, so wanakuangalia na kusikia una mpango gani. Never do that. Kama unaishi kama una maadui, utaki kutoa hizo mambo yako, mipango yako, huwezi kufanya vitu kama hivyo. Mimi kitu ambacho naweza kufanya ni kuhakikisha kwamba kila mtu ameweza kupata ile rank yake ambayo inastahili kwa msanii, kuheshimika na kupendeka na nini, na vile vile mambo ya mkataba, siwezi kutangaza kwamba tuna mkataba ama hatuna mkataba, umeelewa? Kuna wale wasanii ambao they are very loyal ambao wanataka kustick na mimi, nimewauliza wakasema yes bro, sisi tuko na wewe na tunahitaji mkataba. So hilo swala liko katika upande wa management na siwezi kuli display katika kila kitu. Vile vile kuwa na wasanii wengi, kuongeza wasanii wengi katika label sio ndo ukubwa, sio kuwa mkubwa ama upanue wings zako uonekane kwamba this is the big label na nini, hapana. Sina engo hiyo, siangalii ukubwa wa mziki au ukubwa wa lebo katika engo hiyo. Mi huwa naona kwamba nitakapokuwa nimewasaidia watu fulani, at least kwamba nimetengeneza legacy yangu tayari, so watu wataendelea kuheshimu kazi yangu na kuweza kuamini kwamba ni ipo siku nitakumbuka katika upande huo. Yeah. Right, mbali na hapo Ali Kiba, kuna kitu ambacho watu wengi sana huwa wanajiuliza. Wewe kama Ali Kiba, wewe ni msanii, lakini una wasanii ambao una assign na chini ya King's Music. So, roles zako ni gani? Tuva, nadhani this is label, record label, lakini watu wanatakiwa wajue kwamba mimi nimejitolea kwa wasanii wangu kwa sababu nilikuwa lengo langu ni kusaidia before. Lakini I know it's a business. Unaposaidia mtu, of course kuna income inaingia, lazima kuna some percent task with the management. Lakini vile vile na provide kila kitu, videos, audios na nini. Kila kitu ambacho msanii unaisha anahitaji na kuwa na provide ya. So hiyo ndio tu idea na kitu ambacho kinafanyika sasa hivi. Kwa hivyo msanii aweze kujua kabisa kwamba kuna watu, kuna team, kuna management ambayo inamwangalia. Kwa hivyo hicho ndio kitu ambacho nafanya siku zote. Yes. Okay, kama K kwenye mseto East Africa tunaendelea kupiga story hapa na Ali Kiba. Ali Kiba, pendelee leo nataka nikuulize swali moja kidogo la utata, lakini ningependa kuweza kufahamu. Hivi ni vitu gani vitatu ambavyo vinakuvutia kwa mwanamke? Vinavyokufanya uweze kuvutiwa useme kwamba huyu ni mzuri, anapendeza. Vitatu ni gani? No, Tuva, that's obvious kabisa mzee. First of all, reception. Sura yake. Alafu vile vile her body. Her body means kwamba naongelea pale kati. Alafu chini. Umeelewa? It's up, middle and down. Word. Umeelewa? Chini kabisa. Chini ni mguu, katikati kiuno, dewe alivyo na body yake pale katikati, kuna lazima kuna
eh, kuna some kind of a little bit of yani lazima ukimwangao ni kama kuna kaduara fulani kawepo pale kamzunguko alafu juu vile vile ni sura yake lazima she has to be hot hivyo lakini sura muda mwingine inaweza ikawa sexy or cute unajua kuna sura ambazo ziko sexy and cute umeelewa lakini hiyo it doesn't matter as long as she's going to have those hizo characters na nini then I'm good to go even tamweza kumuta sexy that's it okay so Wellington wewe sasa hivi upo kwenye ndoa umeoa Mungu amekujalia kwamba uko na mke lakini umetoa video nyingi sana sometimes huko unashikana mabinti unashikana na wanawake eh wakati ambapo unafanya hivi je mke wako huwa haimkwazi ashaikuuliza eh mbona wewe unafanya hii video alafu unashikana na wanawake huwa inamkwaza ashaikuuliza na wewe unafanyaje Hizo ni challenge ambazo huwa nazipata kawaida hivyo. Hiyo kawaida na mwanamke ambaye au ana mind kitu kidogo kama hivyo. Anajua kabisa ni kwamba of course hii ni kazi yangu lakini she have to lazima react. Yaani hiyo ni kuonyesha kama mapenzi yako. Umeelewa lazima atasema hichi but she knows kila kitu kwamba that we have to do it. Lazima ndamshika mwanamke, lazima ndafanya nini? But she understands. Anaelewa vizuri kwamba hii ni kazi na vile vile huwezi kuenda sana, huwezi to get too far ukaweza kuharibu reputation yako kwa sababu kuna title, unaelewa eh? Kuna title ambayo iko. Lazima so niweze kuwa makini na hizo mambo. Siwezi kuwa kujiachia sana kama ninavyotakiwa kama nilivyokuwa before. Yeah lakini she has to bana si mke wangu yeah all right Ali Kiba kama kawaida kwenye Mseto East Africa kumbuka kuweza ku make sure kwamba una subscribe kwenye YouTube channel yetu hii hapa Mseto East Africa bonyeza alama ya kengele ili Mseto itoke mbele tupo kwenye social media platforms Facebook Twitter Instagram at Mseto EA kwenye Twitter Mseto East Africa kwenye Instagram na pia Mseto East Africa kwenye Facebook lakini tukiendelea kupiga story na Ali Kiba kuna vitu mmoja ningependa kufahamu Watu wamesema sana, imezungumzwa sana na pia hapa nchini Kenya Dr. Ezekiel Mutua ambaye anasimamia bodi ya filamu nchini na mambo ambayo yanahusiana na kuhakikisha kwamba viwango vya filamu vinakidhi mahitaji ya jamii. Aliwahi kusema kwamba wasanii sometime wanachangia katika kupotosha jamii kupitia kwenye muziki. Imewahi kusemekana kwamba pia baadhi ya video ambazo wasanii wanatoa sometimes zinachangia kupotosha jamii. Hasa vijana wadogo ambao wanaiga kitu ambacho nakiona katika video ambazo mnazifanya kama wasanii. Mtazamo wako wewe kama msanii unaizungumziaje hilo? Oh, Tuva, there's nothing like that. Hakuna kitu kama hiyo in this world nowadays. Before yes tulikuwa tunaonekana because it was new thing kwa watu na naelewa kwamba wasanii wanafanya hivi na hivi wanafunzi wana act lakini kila mtu anatakiwa ku protect society yake around. Umeelewa? Hiyo ni mambo tu ya ambayo yetu wa kike kwani sisi tunaimbiwa watoto wa kike tu. Mbona kuna vijana wa kiume wapo? Umeelewa? Kwa hivyo hicho ni kwanza ni uongo sitaki hata ku support hiyo. Yaani that's no. Hiyo ni kushoto I say. It's left kabisa. Kumbuka kwamba muziki it's very important una play part kubwa sana katika maisha yetu sisi muziki watu wana play muziki hadi katika funeral watu wanaweka muziki muziki unaweza kumfanya mtu aka relax akaweza kufanya kazi akaweza kufikiria vizuri akaweza kuwa na mood nzuri positive moods the way you want it unajua we live music bana since tumezaliwa hata mtoto mdogo ili aweze ku calm down ama kama analia lazima utamwimbia umeelewa so that's not even a source at even at a little umeelewa you need to control your kid you need to control your family you need to control your community these are ni kazi za wazazi hizi ni kazi za of course watoto huwa hawaruhusiwi kwenda disco kwenda clubs hiyo ni fact na hiyo ni kweli na we support that kwa sababu there's a time watafika ataenda
Mnaelewa, kwa sababu kitu ambacho tukio kuconcentrate right now ni school, usome, kwa sababu sisi wote pia tulisoma. Mimi I didn't just be a musician too from nowhere. Mimi nilienda shule, nikasoma, nika concentrate na nini. So nilipopata elimu nikaweza kupata akili ya kuweza kuandika mziki na kuimba vile vile, kwa sababu hata shuleni unafundishwa mziki vile vile. Mnaelewa? So hivyo ni vitu ambavyo wamezungumza. Maybe someone mmoja tu ameongea, ame make your point, ambaye haelewi kwamba mziki ni una muhimu sana. Mziki una connect people. Mziki una nguvu as a politician. Mnaelewa? Mziki una nguvu as a politician because we sing tunapendwa na watu sisi wasanii. If tukiimba tukamuimba mtu tayari ita damage reputation ya mtu. Alright, Alikiba, tukimalizia, ningependa kufahamu, ushafanya kazi na Sauti Sol kutoka hapa nchini Kenya, ushafanya kazi na Brown Mauzo kutoka hapa nchini Kenya, baada ya wasanii, ni project gani nyingine ambayo uko nayo ambayo unapanga kufanya na wasanii kutoka hapa nchini Kenya? Mimi kwanza nashukuru sana, I respect my family na pia na respect mashemeji zangu wa Kenya, you know I love them sana tu. I feel like I'm home nikiwaga tu Kenya. Of course it's my second home. Kwa hivyo nafikiria kufanya kazi na wasanii kuendelea kufanya nao. Hivi karibuni kuna ngoma wataona na Otile Brown. Vile vile kuna wana hip hop wawili nafikiria kufanya nao. Wasio na wasiwasi, nitawa surprise hivi karibuni na hii ni kuonesha kwamba na respect talent na nimekuwa nikipenda muziki wa Kenya muda mrefu kutoka naanza kuja Kenya na nini kusikiza music na nini, hata nilivyokuwa nikisikia before hata sija penetrate katika muziki. So yeah, lazima nitafanya nao. Kama K umesikia kutoka kwa msanii Alikiba, Mseto East Africa, Mzazi Willy Tuva, ni follow kwenye Twitter na Instagram @MzaziWillyTuva na Facebook Mzazi Willy Tuva. Nimemaliza. Same place.